nashukuru Mungu kwa ushindi wa leo sababu hii leo ilikuwa mechi ya aina. Tulicheza mechi tatu hatujapata ushindi. Sisi kama Yanga, sisi kama tunataka kuchukua ubingwa, hatuwezi kufanya mechi 4 5 hatujashinda. Leo namshukuru Mungu sababu tunapata ushindi. Magoli itakuja yenyewe. Ile changamoto ya mpira kia muhimu ni timu kwanza. Sababu ni kumchezaji wa Yanga. Kama mchezaji wa Yanga nina malengo yangu na malengo ya timu. Huyo ni Fiston Kalala Mayele, mshambulizi wa Yanga ambaye amekwenda michezo minne bila kupata bao lolote.